shake your bum bum. Hey, bum bum. Adinini, shake your bum bum. Remember, nimesahau kitu ya keji kire nyumba dakika moja. Dakika ya washa nije, washa nije. All right. Morini, hao ni akina nani? Aki mam, ni sherehe inaitwa Morini, Mkuu. Morini, sherehe nani? What are you celebrating? What have you achieved to ufanye sherehe? Ni sherehe ya nini, Morini? Mam, pole. Ni sherehe ya nini? Mbia hata sijai kuambia pole. Hivi ni venye tulikuwa tunasoma. Usinipigie magoti, Morini. Mi am not, usinipigie magoti. Usinipigie magoti. Morini, guy more than him. Morini, nekumo. Do you sash? Morini, kwa matumwa na mashaidi, matumwa na shaitani yonye maria, Morini. Morini, matumwa na shaitani yonye maria. What is going on? Morini, hakuna kitu unafanya msuri. Nikigeuka hivi, unweko. Nikigeuka hivi, unweko. What do you want? What do you want to achieve? Morini, unaweda kwa tulaga. Unataku niwa na stress. Morini, nini baya? Negu moreza, what are you sashing? What are you sashing, Morini? Ninini, guy, Morini, shapes. Morini, ukanwa wa arugu wako, Morini. Morini, you turn money. Morini, what is wrong with you? Morini, you go naked. Morini, na ikonome ukapika chipsi guakwa Morini. Morini, what are you celebrating? Morini, what are you celebrating? What are you celebrating? Ni sherehe gani unaweka? Ni sherehe gani unaweka Morini? Morini, unaenda kuchuranga. Ukao churage Morini. Kuja uniue. Morini, that is your mission. Ukao churage. Ukao churage. What are you waiting for? What are you waiting for? Morini, nimekusearch, nimekusearch, nikaona Morini. There is something wrong with you. Morini, na hiyo ni mapepo. Morini, Morini, tunaenda tuturadhi kanithaine, utolewe mapepo. Morini, nimejaribu, nikakaa hivi, nikasema nini na kuwa gabaya na wewe. Ni mapepo. Umatodhi. Tunaenda wapi? Hata siendi kwenye ninaenda. Siendi kwenye ni. Morini, unaenda kutolewa hiyo ni mapepo. What do you see, mami? What do you see, in your brain, too? Mapepo gani, mapepo. Sasa kuiba, tu. Ukahoyo. Nikaombewe, kwa nini? Morini, hiyo ni mapepo na